Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tangu baada ya kipindi cha Pasaka tumekuwa tukiadhimisha sherehe kubwa sana. Mfano sherehe ya kupaa Bwana, sherehe ya Pentekoste, sherehe ya Utatu Mtakatifu, sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo tuliadhimisha Dominika iliyopita. Ilikuwa sherehe kubwa sana, tukasali, tukafanya maandamano. Sasa tafakari ninayokuleteni leo ni sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Vile vile sherehe hii inamhusu Yesu mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa Katoliki linaadhimisha sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu ambayo huadhimishwa Ijumaa ya pili baada ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo au Corpus Christi. Ni siku ya pekee ya kutafakari, kushangilia Yesu Kristo katika upendo wake mkuu aliofunua kupitia moyo wake mtakatifu. Moyo kama tunavyojua uliojaa mapendo, uliojaa huruma, uvumilivu, lakini na sadaka ya kwa ajili yetu, kwa ajili ya wokovu wetu, ile kufa msalabani. Wote ni upendo. Sherehe hii ya moyo mtakatifu wa Yesu inatufundisha upendo wa kina kwa kila mmoja wetu. Yesu mwenyewe alitupenda upendo wa ndani kabisa wa kina, mpaka kayatoa maisha yake kwa ajili yako na mimi. Sijui ni nani wetu, ni wangapi wetu ambao tumependana, tumewapenda wenzetu mpaka tukawa tayari kufa. Au fikiria ni watu gani tangu upate ufahamu ambao ulishawahi kusikia wamejitoa maisha yao kwa nia nzuri kabisa, wakatoa uhai wao kwa ajili ya watu wengine ili wapate labda kitu fulani kilicho kikubwa au kizuri. Yesu mwana wa Mungu ametupenda bila upeo na amefanya hivyo. Lakini pia kwa namna ya pekee, hii pia ni siku ya kujitakatifuza kwa mapadre, kama alivyopendekeza mtakatifu Yohane Paulo wa pili, ili kuamsha ndani ya kila kuhani, yani ndani ya kila padre, moyo wa toba. Tunahitaji kufanya toba. Sisi sote ni wadhambi na tunahitaji huruma ya Mungu, lakini kwa namna ya pekee mapadre ambao wanafanya kazi ya kikuhani, ili wawe na moyo kabisa wa toba, waweze kuwa na upya wa maisha yao, lakini na ari au ile moyo wa kimisionari, moyo wa kujitoa, moyo wa kufanya huduma katika maisha yao ya kipadre. Na ndio maana nasema kwa namna ya pekee mapadre tumejiweka wakfu kwa Bwana. Tunakuombeni ninyi waamini wote mnaotusikiliza kupitia mahubiri haya, mtuombe nasa kwa namna ya pekee siku ya moyo mtakatifu wa Yesu ambayo ni Ijumaa ya pili baada ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tuende kwenye tafakari ya masomo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 34 aya ya 11 mpaka aya ya 16. Katika somo hili Mungu anatangaza kuwa yeye mwenyewe atakuwa mchungaji wa watu wake. Atawatafuta waliopotea, atawarudisha wanaotangatanga, na atawafunga waliojeruhiwa. Fikiria mifugo kama kondoo, na tumetumia neno kondoo kama mfugo fulani, labda kondoo amejeruhiwa unamfunga. Kama ni kondoo anatangatanga unamrudisha. Lakini anaendelea kusema kwamba Mungu atawatunza walio dhaifu. Kama ni mwana kondoo, yule kondoo ni dhaifu, unamtunza. Hili ni tangazo la upendo wa Mungu unaojikita katika huruma na ulinzi wa kweli. Unaona Mungu anavyojali hao kondoo wake. Lakini hii ni taswira ya moyo wa Yesu aliye mchungaji mwema,
anayejitoa kwa ajili ya kondoo wake. Yesu alijitoa kwa ajili yake. Yesu ni mchungaji mwema, Mungu mwenyewe ambaye alijitoa kwa ajili yetu sisi. Kumbe hayo maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Nabii Ezekieli, Agano la Kale, ilikuwa linatoa taswira ya mbeleni ya kitakachokuja kutokea, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyefanya hayo yote na anaendelea kufanya hivyo. Na Yesu ndio maana daima anaturudisha sisi tuliopotea. Tuliopotea kama yule kondoo, lugha ya picha, ambaye anapotea kwa kwenda kule na kule. Anaweza akajeruhiwa na watu au akajitenga na kundi. Na sisi tunapokuwa katika maisha ya dhambi, hapo tunakuwa tumepotea. Na Yesu mchungaji mwema amekuja kwa ajili hiyo. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 5 aya 5 mpaka ya 11. Hapa Mtume Paulo sasa anafundisha kuwa tumepokea Roho Mtakatifu ambaye ametujalia upendo wa Mungu mioyoni mwetu. Roho Mtakatifu ndiye anatujalia upendo wa Mungu ndani mwetu. Upendo kama wa moyo mtakatifu wa Yesu aliyotupenda mpaka kayatoa maisha yake kwa ajili yetu. Hii ni barua inayoonesha kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wa dhambi. Kwa hiyo hakuna upendo wa kina zaidi ya huu. Ni moyo wa Yesu unaojitoa hata kwa wale wasiostahili ili wapate wokovu. Mimi na wewe tumekombolewa, si kwamba tulikuwa tunastahili na mpaka dakika hatustahili. Na hakuna mtu ambaye hapa duniani anaweza akasema mimi mbele ya Mungu napata mastahili ya kukombolewa. Ni kwa neema tu Yesu amekutukomboa. Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 7, Yesu anasimulia mfano wa kondoo aliyepotea. Mchungaji huacha kondoo 99 na kwenda kumtafuta mmoja aliyepotea. Na anapomkuta humbeba mgongoni kwa furaha. Huu ni moyo wa Yesu. Hautaki hata mmoja wetu apotee. Na hii ni habari njema kwa kila mmoja wetu, kwa sababu sote tumepotea kwa namna moja au nyingine, lakini bado tunapendwa, bado tunatafutwa na tunaweza kurejeshwa. La msingi ni kuwa tayari. Na kwa kuna picha ya Yesu mchungaji mwema, unaona ameweka kondoo mabegani mwake. Halafu na vikondoo vingine vile vidogo bado viko vinakula vinatembea. Lakini tuguse kitu nilichokisema juu ya kujitakatifuza kwa mapadre. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa pili aliagiza kwamba siku ya moyo mtakatifu ya Yesu itumike kuwa mambo yafuatayo. 1, maombi kwa ajili ya utakatifu wa mapadre. Kumbe siku kama ya Ijumaa ya moyo mtakatifu wa Yesu yawepo maombi maalum. Mtuombee sisi makuhani wetu, mtuombee sisi makuhani wenu, tunahitaji sala zenu, mtuombee. Kuna bwana mmoja padre kimsingi aliandika kwenye picha yake ya upadrisho. Unajua kuna padrisho, kuna picha unatoa wanaita souvenir. Halafu mtu anaandika maneno kama kauli mbiu yako. Huyu padre aliandika hivi: wapenzi tuombeane, maana kukaa majini sio kutakata. Na ikanitafakarisha sana. Mfano samaki anakaa majini, kwa tungelitegemea awe safi kabisa, lakini utaona atavuliwa, kabla ya kupikwa atasafishwa, atatolewa magamba, atafanywa kuwa safi zaidi, lakini anakaa majini. Kuna padre ni kuhani, anamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini si kwamba kwa kuwa karibu kabisa na kanisa na kutolea makuu ya Bwana kwamba ni mtakatifu. Hapana, hatuko watakatifu. Sote tunasafiri hapa duniani. Cha pili, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa pili alisema kwamba tufanye tafakari binafsi ya maisha ya kipadri. Sisi mapadri itumie siku ya Ijumaa ya mtakatifu wa Yesu kufanya tafakari binafsi ya maisha ya mapadri. Na kimsingi kutaka kufanya vizuri, yapo majimbo mbalimbali. Kwa mfano, kabla ya hiyo Ijumaa ya mtakatifu wa Yesu wamekuwa na mafungo, wamejitenga kutafakari ili maisha yao ya kipadri yaweze kupiaishwa. 3,
kutoa nafasi ya toba, upya wa moyo na huduma ya kiroho. 4, kuombea wito mpya wa kipadre, Lakini namba 5, kuimarisha muungano wa mapadre na Yesu Kristo kuhani mkuu. Hii ni muhimu sana. Kama mtu ni padre, kama mtu ni kuhani, lakini hana muunganiko wa moja kwa moja na Bwana wetu Yesu Kristo, kutakuwa na alama ya kuuliza. Kuhani, kama padre, inabidi ushikamane na Yesu hivi. Kwa sababu moja, Yesu amekukomboa, Yesu anataka ufanye kazi yake. Lazima muwe pamoja hivi. Na hasa sisi ambao moja kwa moja tunamtangaza Kristo. Kwa hiyo mapadre uchukua siku hii ya moyo mtakatifu wa Yesu kama siku ya upyaisho, kufanywa wapya wa ahadi za kipadre mbele ya Yesu aliyetoa moyo wake kwa ajili ya kondoo wake. Ni siku ya kutafakari. Mfano, padre jiulize, je, ninaishi kwa moyo wa Kristo? Je, nawapenda waamini wangu kwa moyo wa huruma, msamaha na kujitoa? Unaweza ukaona wapenda. Je, ni kwa moyo wa huruma, msamaha na unajitoa kwao? Na kama yote ni sawa, ingelikuwa ni max kati ya 100, ungelijipatia ngapi? 100 zote? 90, 80, 40? Sasa we padre unayeangalia tafakari hii, jipimbe mwenyewe. Sasa mafundisho ya sherehe hii kwa waamini wote, sisi sote, mimi na wewe. Sherehe hii inatufundisha mambo yafuatayo. Namba 1, upendo wa Mungu hauna mipaka. Yesu anatupenda hata tulipokuwa wadhambi. Unajua watu wengi sisi binadamu tuna maelekeo ya kusema kwamba nakupenda na hivyo mimi unipende. Daima utaona mtu kama anakuchukia na wewe kuna tendency unasema nisimkaribie. Ni kwetu sisi wanadamu, lakini kwa Yesu upendo wake hauna mipaka. Ni endless. Ni kama unavyoona ukiangalia watu wanaosoma anga za juu. Hii sayari yetu dunia ni kama nukta hivi katika galaxy nzima au ulimwengu mzima ulivyo. Sisi tunajiona tuko hapo, tunaona ni dunia. Lakini ukisoma sayansi ya anga za juu, dunia ni kitu kama hivi nukta. Na huo ulimwengu ulivyo, hatujui mwisho wake ni wapi. Ni endless, hauna mipaka. Lakini hivi ni vitu vilivyoumba na wazi na Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ni zaidi hata ya galaxy zote hapa dunia katika ulimwengu huo. Kwa upendo wa Mungu hauna mipaka, unatupenda hata tunapokuwa kwa dhambi. Lakini namba 2, ndugu yangu, Mungu hatuchoki kutufuata na kututafuta kama yule mwanakondoo aliyepotea. Yeye hachoki. Na kwa kweli angelikuwa ni kama binadamu Mungu, nadhani wengi tulijapotea. Hakati tamaa, anakutafuta. Sasa anakutafuta na wewe kubali kutafutwa na kuletwa nyumbani. Namba 3, tunaitwa kuwa na moyo kama wa Yesu, moyo wa huruma, msamaha na kujitoa. Sasa hapa moyo wa huruma. Hivi mimi nina huruma kiasi gani kwa watu, kwa familia yangu, kwenye watoto wangu, mke wangu, mume wangu, majirani zangu, na huruma kiasi gani? Uwezo wangu wa kusamehe ukoje? Na kitu kigumu. Lakini najitoa kwa kiasi gani kwa ajili ya familia yangu, watu wengine, taifa, kanisa? Ikutafakarisha. Namba 4, tunapaswa kuombea mapadri wetu wapate kuwa watakatifu na waaminifu. Mtuombee. Mimi huwa nasema, kwa mfano, huwa nawaambia waamini wangu, sio Jumapili kwa mfano tunasoma nia za misa nyingi, unaona kumwombea marehemu, wanataja marehemu wao, waamini wanatoa shukrani zao mbalimbali. Nadhani tukubali kwamba ninyi waamini kukuta kwa mfano padre fulani ameombewa, mara nyingi labda ni familia yake ndio inayomuombea. Lakini kusema kwamba mimi ni Joseph Petro, muumini wa parokia Mtakatifu Joseph pale kanisa kuu Dar es Salaam, au bwana Joseph Masala Kunangwa wa
Sumbawanga mfano anamwombea marehemu Petro John ambaye alikuwa ni padre, kama si ndugu yake labda alikuwa rafiki wa familia. Tuombee. Mimi huwa nawaambia kwamba sasa kwa vile mtuombei, sisi tunajiombea. Ndio maana sisi kwenye kanisa letu kuna Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, kila siku lazima tuombee mapadre wawili au watatu marehemu. Lakini tunaombea na nia, tunaomba kwa ajili ya familia zenu, mahangaiko yenu, kwa hiyo tuombeane. Lakini tunapaswa kuombea mapadre wetu. Tuhitimishe kwa kusema hivi: leo tunamwangalia Yesu aliye mchungaji mwema, ambaye moyo wake ulitobolewa kwa ajili yetu. Tunakushukuru Yesu kwa moyo wako wa upendo. Tunatubu kwamba hatujakupenda vya kutosha. Tunakuomba tufanye watu wa moyo mpya, watu wa rehema, huruma na kujitoa kwako na kwa wengine. Kwa mapadri wote, huu ni mwito wa kuisha ari ya huduma na kujitakatifuza. Kwa ninyi waamini, huu ni mwito wa kuishi maisha ya upendo kama wa Yesu na kuombea viongozi wetu wa kiroho. Yesu, moyo mtakatifu wa huruma, utuongoze. Yesu, kwani mkuu wa milele, uwatakatifuze mapadre wako. Amina. Tangazo. Uongozi wa seminari ndogo ya Itaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora unawatangazia wavulana wa Katoliki wanaohitaji kujiunga na seminari ndogo ya Itaga kidato cha 5 kwa mwaka wa masomo 2025-2026 kwa michepuo ifuatayo: PCM, PCB, HGL, CBG, PGM, HGE na EGM. Sifa ni kwa wale waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la 3 la pointi 22. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu kwa mkuu wa seminari Padre Patrick Msekwa, simu nambari 0784478052, au kwa mkurugenzi wa mito Padre Ponsiano Kibobela, simu namba 0784524474. Kumbuka, utakapochukua fomu hakikisha unawasiliana na mkurugenzi wako wa mito. Karibu Itaga Seminari.